Na tukiangazia mengine ni kwamba serikali inashirikiana na wahudumu wa bodaboda kote nchini kueneza ujumbe wa kudhibiti maambukizi ya virusi vya corona. Shughuli hiyo imeng'oa nanga mjini Busia ambapo wanachama 100 watapata mafunzo kutoka kwa maafisa wa Wizara ya Afya. Msemaji wa serikali Saira Soguna amesema wahudumu wa bodaboda watakuwa maajenti muhimu katika kukabiliana na maradhi ya COVID-19 ambayo kwa sasa yamepenya katika jamii. Wakati huo huo, serikali imeweka mikakati ya kuwapa mafunzo wahudumu wa bodaboda zaidi ya laki nane ambao hawana leseni za kuendesha pikipiki. Na nawaambia bila kuficha kwamba ugonjwa wa corona ni ugonjwa katili, katili mno. Haipati kusikia dawa, una hospitali peke yako, hutembelewe na mtu yote. Tukaona ni vizuri sana bodaboda kuwa ni kama ile tunasema change agent. Kutusaidia kama serikali kuweza kupitisha maelezo kwa wananchi. Ina maana kwamba kila mwananchi atakuwa ameelewa kuhusu nini? Mambo ya corona iwapo tunatumia bodaboda kuwapitishia ujumbe huo. Kwa hivi sasa tunataka kudeploy 8000 NYS instructors. Hawa NYS instructors sayo kwa mafunzo, wanafunzwa kwa muda wa mwezi moja, miezi mbili zijazo. Wakitoka hapa watakuwa qualified kuwa instructors ambao watatrain bodaboda Kenya mzima. Mtu ambaye anajua kitu anafanya huwa ni advantage kubwa sana kulinganisha na ule mwenye hajui. Sasa hii maneno ya accident itakuwa imepunguka. Ukiangalia maneno ya lawlessness ambapo watu huwa wanafanya vituko, kwa maana tunataka kuwafunza mpaka some respect na behavior change yote pamoja na economic empowerment. We expect to see a total transformation of this sector in our view in 1 year, and in 1 year we will be able to roll out all our programs. That is a motorbike, the motorcycle program, the insurance program as well. The trainings have already started taking place with the government, but for us we are also